Yesu Kristo aliye. Na mtazamaji, huku wiki ya kwanza ya majadiliano ya ulimwengu kuhusu athari za mabadiliko ya tabianchi ikikamilika, wawakilishi wa bara la Afrika wanahisi kwamba matakwa yao yanapuuzwa. Na madai hayo yalichochea maandamano makubwa katika barabara ya Sharm El Sheikh nchini Misri. Agnes Solo anaarifu zaidi kutoka Misri. Waandamanaji kutoka nchi mbalimbali katika nchi za bara la Afrika wakiongozwa na mashirika ya kutetea haki kwa jamii na mazingira barani walipata fursa ya kuandamana katika barabara tofauti tofauti mjini Sharm El Sheikh kabla ya kukusanyika katika eneo la kongamano kuendeleza nyimbo na kutoa hisia zao. The solidarity of the people of Africa will stand, and we are going to stand by our voices, and we are not going to accept anything less than climate justice. Climate finance completely inequity to the indigenous peoples. Waandamanaji walipewa walinda usalama wa kutosha walioshika doria kuhakikisha maandamano hayo ya haki hayatatiziki. Droughts all over in the north of Horn of Africa. We are having floods in Nigeria and Chad. Hata hivyo, waandamanaji wa nchi za bara la Afrika waliwasuta wawakilishi wa mashirika ya kijamii ya mataifa yaliyositawi kwa madai ya usaliti kwenye majadiliano ya kukubaliana na athari za mabadiliko ya tabianchi. Our northern partners, not only the government but also the civil society, said that Egypt is very hot for them, that they want to live in their comfort zone. Hapo awali kulikuwa na ripoti ya marufuku kwa maandamano ya aina yoyote mjini Sharm El Sheikh, hasa wakati wa kongamano la mabadiliko tabianchi linaloendelea pwani ya Misri. Matumaini yao ni kwamba sauti zao sasa zimesikika, na hivyo basi mataifa yaliyositawi yatazingatia matakwa ya bara la Afrika. Hali tulivu imerejea katika maeneo haya. Hapo awali tulishuhudia densi, nyimbo kwa lugha tofauti tofauti, sauti zikiwa ni zile zilizohitaji haki, haki ya athari zinazotokana na mabadiliko ya tabia nchi. Agnes Oloka Chola, runinga ya Citizen, Sharm El Sheikh, Misri. Mtazamaji, je, unafahamu